Oh yes, Asili Yetu Rada Tour 2026. Tunakufikia popote ulipo. Asili Yetu TV kupitia Rada Tour inalenga kutambua, kukuza na kuibua vipaji kutoka kila mkoa wa Tanzania. Tunawakaribisha wasanii wa muziki, waigizaji, wachekeshaji, wanamitindo na wenye vipaji vya kipekee. Hii ni nafasi ya kipekee kuonekana, kusikika na kusonga mbele. Ziara itapita kila mkoa na ratiba rasmi tunatangaza hivi karibuni, na vipaji vyote vitatangazwa kupitia Asili Yetu TV. Asili Yetu Rada, tunakuona, tunakusikia, tunakuinua. Ulipo tupo. Tupigie kwa nambari za simu 0742 37 48 09. Kwenye mitandao yetu tunapatikana kama Asili Yetu TV. Asili Yetu Rada Tour 2026. Vipaji vya mikoa, Asili Yetu TV. Naam, karibu sana mtazamaji wa Asili Yetu TV popote pale ulipo, natumaini umzima wa afya, na hii ni Asili Yetu Rada Tour 2026, tukiwa tena bado tunazidi kutimua vumbi. Sasa leo ni kilomita za kutosha kutoka Njombe mpaka Mbeya. Kuna jambo ambalo tumekuja kulifanya, lakini tuwashukuru sana ambao wao wametushika mkono kuhakikisha kwamba siku ya leo sisi tunafika hapa. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu, na ni Kigamboni Mini Market ambao wao wanapatikana pale mkoani Njombe. Wanapatikana Njombe mjini. Ukiwa na mahitaji mbalimbali ya nyumbani, hakikisha kwamba unawatumia Kigamboni Mini Market ambao wanapatikana location barabara ile ya Vegas karibu na Urban Chef. Ukifika tu Urban Chef, luka mlango wa kwanza, mlango wa pili, mlango wa tatu, basi ni Kigamboni Mini Market ambao wao wamewezesha safari yetu kutoka Njombe mpaka kufika Mbeya kwa ajili ya kufanya tour yetu ambayo tumekuja kuifanya hapa. Sasa ni kukaribisha wewe popote pale ambapo upo, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook Asili Yetu, Instagram Asili Yetu TV na YouTube Asili Yetu TV. Hakikisha una subscribe, una like, unaweza kushare kwenye mitandao mingine. Mimi naitwa Anko G, niko hapa kwa ajili ya kukujuza habari zote ambazo zipo leo kwenye mkoa huu wa Mbeya. Tuko katikati ya jiji la Mbeya. Endelea kuwa nasi. Bado tuko na mwendelezo, niko na blaza ambaye ametuheshimisha kutoka Njombe mpaka tufike Mbeya kwa ajili yake, na amekubali kutupa surprise. Wana Njombe mlitutuma kwamba hakikisheni tunamfikia mwamba mwenyewe, na tuko naye. Bwana, kwanza hongera sana. Asante sana. Watu wanaamini ni kweli ni huyu. Kanini aka kanafanana na nini? Okay. Hao ndio nao wataka. Na mimi mwenyewe Mapengo Makeke na furahi sana. Asili TV ni watu mnafanya vizuri sana. Okay. Unajua sikujua mara ya kwanza ni kanini aka. Lakini nadhani aka nitawatunzia. Umetisha sana mwamba. Watu wa Njombe wanataka kujua, ndio, wewe ni mzaliwa wa wapi hasa? Mimi ni mzaliwa wa Mbeya, Mbeya Mafiati. Okay. Kwa ni mzaliwa wa Mbeya kabisa, kwa upande wa Njombe kwa sababu ni nyanda za juu kusini. Yes. Basi mimi pia ni wa kwao. Okay. Ndugu zangu wa Njombe, mimi ni wa kwenu, ni kutokea Mbeya. Lakini tunakukaribisha Njombe. Asante sana. Njombe nitakuja nadhani hivi karibuni, nitaangalia ratiba zangu zikikaa sawa, muda na wakati wote nitakuja Njombe. Karibu sana. Asante sana. Tuanzie hapa. Sanaa yako tuliigundua mwaka gani? Sanaa yangu mimi nimeanza kupambana muda mrefu, lakini kwanza kuonekana zaidi ni mwaka jana. Mwezi wa 11. Okay. Ndipo hapo ambao watu wakaanza kuona hizi kazi ambazo nazifanya, hasa kwenye upande wa content yangu hii ya utapeli, ya kuepuka mambo ya utapeli. Kwa hiyo nimeonekana ambapo nimefanya vizuri sana. Okay. Ndipo hiyo nitambulisha zaidi ndani na nje ya Tanzania. Okay. Clip ambazo tunazifanya ni ngumu sana. Jamii ambayo unaishi naye kwa Dar es Salaam. Ndio. Kuanzia kwa mwenye nyumba mpaka mtaani. Hawa wanakuchukuliaje? Mwenye nyumba before, wakati alikuwa ajui ninachokifanya, alikuja kunena mtandaoni wakati na tengeneza content. Aliponiona kwenye mtandao akasema, bwana mimi nakuhamisha, nilikuwa sijui kama nitapeli. Kaambia bwana kwa nini? Angalia video zako hizi hapa. Wewe usina nini? Nikaambia hizo ni content ambazo nazifanya. Kwa jamii of course wana haki ya kunichukulia
Katika hali hiyo, na pengine pia kuna sehemu unaweza kwenda kuagiza chakula, wakwambia naombeni chakula, wakwambia tunataka hela kabisa. Maana tunakujua bwana. Okay. Nishaenda kwa wakala pia kutoa pesa. Wakala kaniambia pengo bwana, sio kaniambia nimeisha bure. Mimi naomba nisikuhudumie bwana. Kwa vitu kama hivyo vinatokea, lakini mimi ni mtu poa sana, ni mtu ambaye niko vizuri. Sio mambo, yani vitu ambavyo vinaonekana kwenye video ni vitu ambavyo ni tunaigiza, ni maigizo, sio vitu ambavyo ni halisia. Kwa watu wasiogope sana. Nikija siku Njombe mkasema huyu jamaa tushinde hata kumpa maji. Umeisha hapana. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Okay. Na kabla hatuje tunavyofikiria kwanza kuandaa labda kitu fulani. Nataka nifahamu hizi content ambazo unazitengeneza. Ndio. Tulifikiria nini hasa? Mimi mara kwanza nilikuwa naweza content za kawaida, lakini baada ya kutengeneza tukio ambalo lilishai kunikuta mimi, mimi nilishai kutapeliwa pale maeneo ya Mikocheni. Tulipigwa. Nilishambuliwa vibaya mno pale. Kwa hiyo baada ya kutengeneza ile tukio ambalo mimi nilishambuliwa, nikawa nimerepost, nikawa nimepata comments nyingi sana. Na baada ya kupata comments nyingi sana ndipo hapo safari ikaanza kusema kwamba hizi comments nyingi mbona ziko nyingi sana? Ina maana hapa kweli changamoto ipo hapo. Watu kumba mpaka sasa hizi basi wanapigwa sana. Mtu anasema bana, mimi ni mtu wa wapi, nishe kufanywa hivi. Mwingine anasema mimi niko sehemu fulani, nishe kufanywa hivi. Nikasema basi kuna haja ya mimi kutumia kipaji changu kuweza kutoa elimu kupitia mambo haya ambayo yanatokea. Kwa utapeli au kubariki. Kwa nikaona ni vae character ya kuwa tapeli ili mtu aweze kujifunza kwa vitendo. Kwa sababu wanasema siku zote kwamba vitendo ni bora kuliko maneno. Kwa mimi nikimfundisha mtu kwa vitendo, akiona kwamba utapeli uko hivi, kwamba namna fulani iko hivi, ni rahisi yeye kuepuka. Kwa mtu anaweza kumwambia kwamba bwana mimi nimetapeliwa simu, anaishia kukucheka tu. Wewe ni mzembe, lakini kumbe hajui namna gani ambavyo inakuwa inatokea. Kwa vitu kama hivyo vinakuwa vinasababisha mtu uweze kupata elimu. Kwa ndio safari ikawa imeanzia hapo. Mimi nataka kufahamu vazi ambalo huwa unalitumia mara kwa mara. Tulifikiria nini? Ubunifu huu tuliutoa wapi? Unajua kwenye sanaa kunakuwa na, unajua usipokuwa mbunifu sanaa yako kuonekana pia inakuwa changamoto. Unaweza kuangalia wasanii ni wengi sana, content creators ni wengi sana. Kwa mimi nikasema hapa nitokaje? Wakati nimekuja nyumbani kama hivi kutembea, nikale nimelikuta koti. Hili ni jingine, hili ni pengo makeke tu. Yako kama matano. Na kila koti na maana yake. Kuna koti nyota moja, kuna koti nyota mbili, kuna nyota tatu. Kwa sasa wewe ukikutana na nyota tatu, yani uishaji wako ni mbaya sana. Ukikutana na nyota mbili, unakaa angarau. Nyota moja, hii smart interview tunafanya. Nyota hapo umeisha. Kamera yote yangu hii. Unaondokana. Umenitunzia tu kunisaidia kwenda dukani kununua. Umetisha sana. Tumeona sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii Dude analalamika kwamba wewe umekopi kutoka kwake na hukuomba chochote kutoka kwake. Tunataka kufahamu sasa kutoka kwako. Na nimekopi nini sasa kwa mfano labda? Kwamba ile style ambayo unaigiza ni ya kwake. Ya utapeli. Ya utapeli, yes. Labda mimi mwandishi, tukija kwenye upande wa industry huko kwenye upande wa media. Kwenye upande wa media kuna blogs moja ambayo ni maarufu sana, ni kubwa sana, inaitwa Michuzi Blog, sio mnaifahamu? Yes. Michuzi Blog ndio blog ya kwanza Tanzania ambayo ilikuwa ni blog ya Kiswahili. Baada ya Michuzi Blog zimekuja blog ngapi hapa karibuni? Nyingi. Kuna Hadi Millard, kuna Global wana Blogspot, wana posti mitandaoni, kuna YouTube TV online, lakini waanzilishi wapo ambao washaifanya. Lakini leo hii Asili Yetu TV mtaka kufungua online TV, umfuate Michuzi mkamwambie tunataka tufungua online TV? Hapana. Kwa nini? Leo hii eti mtu anataka kufungua saluni yake akamfuate mwanzilishi wa kufungua saluni Mbeya ndio afungua saluni? Hapana. Tuko GRC Comfort Hotel. Mtu wa GRC anataka kufungua hoteli, amfuate mwanzilishi wa kwanza kufungua hoteli Mbeya, amuombe ruhusa, nataka nifungue hoteli. Ushaiona mambo kama? Haiwezekani vitu kama hivyo. Kuna wabunge wangapi hapa Tanzania? Tuna wabunge wengi sana. Kwamba kila mbunge, wale wabunge wote wameiga. Hii ni character. Utapeli ni character. Kwamba ni kitu ambacho kipo mtaani na ni kitu ambacho kipo kinaendelea. Wizi ni character. Uchawi ni character. Mapenzi ni character. Kujua masuala ya uchawi, tunakumbuka kuna bibi Mwenda. Vinikia anaanza uchawi. Mpaka akina mtaani wanasema huyu bibi ni mchawi kweli. Lakini kuna Shumireta. Kuna Saladini. Ukija kwenye upande wa mapenzi huko kuna kina Hemedi PhD, kuna kina JB, kuna kina Steven Kanumba, kuna kina Ray Kigosi. Hao wamemiga nani?
Kwenye upande wa muziki kuna waanzilishi, kuna wakongwe. Huu Bongo Flava tunaita. Mwanzilishi wa Bongo Flava ni Dully Sax. Lakini leo hii eti Mario anataka kwanza kuimba, akamfuata Dully Sax. Bwana naomba ruksa na kuimba. Hakuna vitu kama hivyo. Ni maisha yanaendelea na hizi ni character. Kuna Masele Chapombe ni mlevi, hapa anaigiza kama mlevi. Kuna akina Baba Anjela wanaigiza. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo unatakiwa upongeze lakini usikashifu talent ya mtu. Kwenye upande wa dress code, mimi dress code yangu ni hapa. Pengo Makeke kivaa hivi, unajua huyu ni Pengo Makeke. Sasa sijui mwingine akivaa hivyo sijui mnamjuaje. Mimi na misemo mingi ambayo nimeachia mtaani. Kanini aka? Nafanyaje? Wameisha. Hao ndio tunawataka. Wameisha. Hiyo misemo ambayo mtu akisema tu hivyo inaonekana kabisa huyu ni Pengo Makeke. Kwa hiyo tujitahidi kwenda na wakati, tujitahidi pia kufanya kitu gani ambacho wao mashabiki wanataka. Kuna simu inaitwa Siemens. Ya zamani sana Philips ile. Philips, yes. Uweze kufanisha Philips na iPhone 17. Yaani iPhone 17 na Philips. Twende taratibu sasa. iPhone 17 na Philips unachagua hivi? Nachagua simu ya kisasa. Tunaenda kulingana na teknolojia, si ndio? Yes. Sasa hizi kuna Gen Z kuanzia 2007 2005 waliozaliwa hapa katikati. Hawajakutana na matukio ambayo kipindi cha nyuma ambayo mnasema alikuwa anayafanya. Mimi natengeneza na content zangu, natengeneza content ambazo naumiza akili sana. Watu sasa hizi kuna utapeli mpya, acha na utapeli wa zamani. Wakwambia mtu sio tufanye vile. No. Sasa kuna utapeli mtu amekaa nyumbani na kutapeli. Anatumia simu yake na kutapeli. Anatumia mtandao na kutapeli. Kwa hiyo watu kama hao, Pengo Makeke akasema yeye aweze kutumia sana yake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanaepukana na vitu kama hivyo. Lakini leo hii natoa elimu kwa watu, naonekana naiga kutoa elimu. Umetisha sana Mwamba. Tuhame hapo. Tuingie kwenye nafasi nyingine. Niliona ukizungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba watu mikoa mingine hasa labda ulimaanisha ukiwa Dar es Salaam kwamba watu wanachukulia watu wanaotoka Mbeya ni washamba sana. Of course. Yaani unajua watu tunanyanyasika sana hasa tukiwa Dar es Salaam pale. Tunanyanyasika sana watu ambao wanatoka mikoani. Kwa sisi wengine ambao tunatoka Mbeya tunaonekana mtu kwamba akishafika tu Mbeya akishatua tu pap anakutana na ndizi, migomba, si michungwa, si mishelisheli, si nini. Bwana. Hapa tuko Jiana City Comfort. Si ndio? Tumetulia hapa ni Mbeya. Ni Mbeya. Hii ni Mbeya. Kuna hoteli kubwa kisasa kama hii ni Mbeya. Tuna vivutio vikubwa vya utalii ambavyo viko Mbeya. Lakini tunaonekana Mbeya kama ni watu fulani hivi washamba. Hilo neno lilikukwaza sana. Lilikwaza sana. Ndio maana ndio sababu pia ya mimi kuja kufanya tour hapa Mbeya. Kwa hiyo nitakwenda kutembelea vivutio vyote vya kitalii vya mkoa wa Mbeya. Nitazurura kweli kuonesha watu tofauti waliopo ndani na nje ya Tanzania waweze kuijua Mbeya ili mtu ajivunie kwamba ninakwenda Mbeya kutembea. Kuna sehemu zingine hawana hata ziwa. Simaanishi wadada. Nazungumzia kwa sababu kama Dar es Salaam hamna ziwa. Hakuna. Kuna bahari. Lakini Mbeya tuna maziwa yapo ya kutosha. Hadi na utalii nyanda za juu kusini kwanza tumebarikiwa. Ndio vitu kama hivyo. Utalii upo wa kutosha sana. Sasa hicho ndio kitu ambacho mimi nimeona kukifanya Mbeya, watu waweze kuona kama Mbeya, naposema Mbeya, mtu awe na heshima na Mbeya, aiheshimu Mbeya kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo viko Mbeya, sehemu nyingine hazipo. Tuna ziwa Ngosi, yes. Ambayo ndio ziwa la pili kwa Afrika nzima lenye linalotokana na volcano. Liko Mbeya. Unalikuta Kigoma? Unalikuta Morogoro? Unalikuta Mwanza? Acha mambo hayo. Umetisha sana. Kwa hiyo tour yako lengo kubwa ni kutangaza vivutio ambavyo vipo ndani ya mkoa au nyanda za juu kusini, sio hivyo? Tutarajie tunaishia Mbeya au tunasogea na mikoa mingine? Hii safari imeanzia Mbeya lakini itakuwa ni fursa pia kwenda kwa sehemu zingine kwa sababu Pengo Makeke ni wa watu wote. Wasio kashangaa Pengo Makeke ameenda kufanya tour Dubai. Kuambia watu jamani kuna mchanga huko Dubai, mchanga wa Dubai na mchanga wa Dar ni vitu tofauti. Kwa hiyo lazima tour ziko nyingi sana. Nitafanya tour nyingi sana. Tumeanzia Mbeya kwa sababu Mbeya ndio nyumbani. Lazima uanze nyumbani, uombe ridhaa kwa wazee. Umetisha sana. Huwezi kuanza tu sehemu nyingine hapo nyumbani. Wahenga wanasema nabii hakubaliki nyumbani. Kwako imekuwaje? Kwangu imekuwa ni hatari sana. Mpaka sasa hivi kuanzia asubuhi mpaka saa hizi nimepata wao kama 12,000. Hizo ni wao. 12,000. Sio mchezo. Hatujapiga na Kasimu kweli? Hizo inategemeana. Inategemeana. Ndio sababu nimeamua kuvaa nguo hii ambayo haina nyota hata moja kwa sababu hii inaweza kukusamea au kukushambulia.
kulingana na vile ambavyo utakuwepo. Okay. Nikiwa unanitamanisha ndo mambo ninayotaka mimi. Yeah. Umetisha sana Mwamba. Mimi nimejifunza, tumeshajua kwamba Pengo Makeke ni mkazi hasa wa Mbeya na ni kipaji ambacho nyanda za juu kusini Mbeya tunajivunia kabisa. Na ndio maana nilivyoanza kuposti Njombe wakasema hapana, lazima tukutane na huyu mtu tuweze kujifunza zaidi kwamba kuna kitu gani ambacho amekibeba. Wengi walisema hapana, huyu sio wa Mbeya. Nikamwambia mimi nitaenda kuthibitisha ni mtu wa Mbeya au sio mtu wa Mbeya. Mimi ni mtu wa Mbeya lakini sio Mbeya. Sio Mbeya. Ni mtu wa Mbeya lakini sio Mbeya. Ni vitu viwili tofauti. Umetisha sana. Na mmetokea Njombe. Mmekimbia au mmekuja kwa Mgombe, mmekuja kuja hapa? Hapa tumekuja na usafiri wa mabasi. Mmeshambulia basi. Tumeshambulia basi. Bwana anajua Njombe ni mbali kutoka Njombe mpaka hapa so far. Hamna kitu bwana. Na tumetoka saa 12 Njombe. Basi mambo barabara ni shwari kabisa. Ni shwari. Ule level tunamtaka. Asante sana. Mimi nikupe sasa nafasi sema na mashabiki zako. Mimi nimeshajifunza na tusipoteze sana muda kulingana na kuna tukio lingine linaendelea. Ndio. Na sisi hatutaweza kushiriki kwa sababu tunatakiwa tushambulie tena. Inabidi muendelee kushambulia bwana. Tuko wengi sana kufanywa interview. Sema na mashabiki zako sasa. Mimi mashabiki zangu. Cha kwanza waahidi wana Njombe. Hiyo ndo kesi ambayo sitaweza kwenda kuijibu. Kama inabidi niende Njombe. Njombe natakiwa. Unatakiwa. Apprence Radio wanakuhitaji. Okay. Yes. Kwa hiyo sema na mashabiki zako, lakini pia naomba tuahidi. Promise watu wa Njombe, japo kuna baridi kweli kweli. Parachichi zipo za kutosha. Okay. Bwana, watu wa Njombe ni waahidi kulingana na ratiba zangu. Nitaenda kuangalia ratiba zangu zikoje. Nitakuja Njombe. Na siku ambayo nitakuja Njombe nitazunguka mitaa ya Njombe kuijua. Nadhani ndio kwa mwenyeji wangu bila shaka. Sisi tutakupokea. Asili Yetu TV tupo. Naam. Asili Yetu TV watanipokea. Tutazunguka maeneo mbalimbali ya Njombe. Tutaweza kuiona Njombe na nyinyi pia mtapata fursa ya kumwona Pengo Makeke live. Nitakuja kupiga story na nyinyi. Mtaniambia changamoto zipi ambazo mnazipata. Tutapiga story nyingi sana. Kwa mimi nawapenda sana watu wa Njombe. Nawashukuru sana. Njombe ni nyumbani, ni nyanda za juu kusini. Nitakuja Njombe. I say nawapenda sana Njombe. Msiache kunifuatilia kwenye Instagram, Facebook, TikTok pamoja na YouTube kwa jina la Pengo Makeke. Tuendelee kushambulia, tuendelee kujiepusha na mambo mbalimbali ya matapeli. Kuwa makini na mali zako pamoja na vitu vyako. Matapeli hawakubariki na utapeli sio kazi. Kwa hiyo ili uweze kuepukana na matapeli, basi fuatilia content zangu. Angalia namna gani ambavyo matapeli wanatumia mbinu zao ili tuweze kuzishambulia, tuweze kuepukana nao. Tuwe makini na vitu vyetu pamoja na mali zetu. Nawapenda sana. Pengo Makeke niko Mbeya tour. Tutaendelea kuzunguka na sehemu zote ambazo tutakwenda mtaweza kuziona. Asante sana. Shukrani sana. Tulikuwa na Pengo Makeke, tuko mkoani Mbeya ambapo tunajaribu kupiga naye story, lakini pia hii ni Asili Yetu Rada Tour 2026 tumefanikiwa kufika hapa, lakini shukrani sana kwa Kigamboni Mini Market ambao wanapatikana pale mkoani Njombe, ambao ni wako mkabala kabisa na ile barabara ya Vegas, mtaa wa Vegas. Ukifika Urban Chef, luka mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, utakutana na Kigamboni Mini Market ambao wao wamesababisha sisi kuhakikisha tunamfikia Pengo Makeke. Wameisha, ndio wataka wakashambulie supermarket pale, mambo yakae sawa, lakini pia na sisi tunakukaribisha sana Njombe. Asante sana. Njombe ndakuja. Tunakukaribisha sana. Shukrani sana. Mimi naitwa Anko G na nyuma ya kamera ni Vani photographer. Kwaheri.